Ni time ya preview ya tarehe 1 mwezi wa 8 2023 mwezi wa 8 ndo tumeuanza huo na una baraka kweli kweli. Leo ni Tuesday, tuna choose kukupa kile kitu kizuri, tuna choose kukupa kile kitu unachotaka wewe na sio sisi tunataka. Kwani unachokitaka unaweza kukipata bila mashaka. Happy birthday kwa watu walizaliwa siku na tarehe kama ya leo. Mwaka 1979 amezaliwa Joseph Justin na Makaehena Momoa aka Justin Momoa. Wengi wanamuita Aquaman, wengine anamuita Baba Vault. Ametokea huko Hawaii Marekani, ni mwigizaji, director na producer wa filamu Model. Amepokea tuzo moja, miongoni mwa movie zake ni Aquaman, Fast X, Game of Thrones, Sea na nyingine nyingi. Mwaka 1987 amezaliwa Tapsee Pannu kutoka huko India, ni mwigizaji na model. Amepokea tuzo 14, miongoni mwa movie zake ni Vera ya mwaka 2011, Judai ya pili ya mwaka 2017, Tadka ya mwaka 2022 na nyingine nyingi. Mwaka 1936 michezo ya Olympic ya majira ya joto, Summer Olympic, yalifunguliwa huko Berlin Ujerumani na Adolf Hitler. Lakini hapo awali Wayahudi na watu wenye asili ya Kiafrika walipaswa kuzuiwa kushiriki katika michezo hiyo, lakini waandaji wa Ujerumani walikubali wanariadha 18 wenye asili ya watu weusi, yani wa Afrika na wa Amerika, kushiriki, ikiwa ni pamoja na James Owens na Mark Robinson. Kwenye mashindano hayo, James Owens alishinda nafasi ya kwanza na Mark Robinson akawa mshindi wa pili. James Owens alizaliwa mwaka 1913, alipata medali 4, ni mkimbiaji wa mbio fupi, alifariki mwaka 1980, na Mark Robinson alizaliwa mwaka 1914, ni mkimbiaji mbio fupi, ana medali 2 na alifariki mwaka 2000. Mwaka 1981 kituo cha televisheni ya muziki MTV kilizinduliwa rasmi, kinajulikana zaidi kwa kuonyesha video za muziki na video za jokes. Makao makuu yake yapo New York Marekani. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyikata Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyikata Time. Mimi naitwa Zahara Abdallah, kulmi Zasha 23 on Instagram, Zasha 23 TikTok, Zasha_23.